Behind the scenes. I know. Yes. Thank you. Kata, kata, kata. Karibu Kandairo, Karibu Kenya. Well, of course, today, as you can see, my name is Paul Koinange. Nasema, besides that, sintakuwa wewe nakuleta wewe ukiwa peke yako. Alafu tena nitaziunganisha. So hii ni my story. Tutaitumia huko tena tofauti. Asante itumia. Welcome to the first episode of wait, nimezima. Oh, nimewasha. I hope inatembea hapo. Nilikuwa nimezima nikiwa pale. Haya, anza. Na kebo? Kebo gani? Oh, ilikuwa kitu ya bomba ya plug. Lakini sauti ngoma nipatie kichwa. Oh, ilikuwa nini? 2 1 Uta nini utaenda kuangalia video. 3 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Well, that's geologist. Nilikuwa napenda mambo na space sana. In fact, nilikuwa na collection ya mawe, every type of stone. Shule watu walikuwa naniona kama mimi ni wazimu. Kwa loka yangu kulikuwa na side ya rocks na ya vitabu, and that's a true story by the way. So nikiona jiwe nina katitu nitakufinya. Chukua simu. Oh, ajongea. Imagine.